nezito ya mundu na tena zina mundu zio ni saa by the way ona vitu vya pasta wetu wa munyoke by the way na mchungaji so nzibe baz tomoa mbie sito ino emundu wa tsrone kamwatia na rada kuhisia nevi ya kani kitakwetwe ka yeye trend ya mno yakateke kani kitakwetwe ndokateke katika YouTube yako na lakini naye kabandi ni munyoke like banda ni munyoke asumo zero mako sio zero mako anenge wathi team beat ngaenda tutabia ndato mukonye beat eva wathi yani ni message lo nengando mwe bidhabu na mwe kuna mabizi ya Christopher munonjo exactly na mutaja ezo beat yanga hii ombo la message yezi bigi yandu se kwethia no mathi mbegana Nativo yaku, mutenja mawewe Nativo yaku, inabu ya ramu Kaide wa matuku kumisikula Mutamanesu, matuku kumisikula Mutamanesu, mwekwati ya ani mwete Nameba moya, nameba moya mwa Mwana mawe uwe, nativo yake Mwana mawe uwe, nativo yake Ewaziyama Jago niwe mbewa ndo Mwana kwa mwene natana Shandra Karibu mwethu kisya Musia yesia wa Lasalo Creative Lasalo Comedy Kumapa Otisi Media Na mwethanya niwa mwende Tena mwendoe kama kawa one mutisema oh kana mwene bench ninge tuiba ninge na tuina mweni na mweni mitu eta wa Joseph Kateke Joseph Kateke amboge viando nike natu likiba YouTube tuise ono so mashambi kiena amboge vya ni vandu ni vandu ni masitoma kwa zuma watuwa ni eto wa Joseph Kateke tukono kwa mundi kenda weze kwa zena kaza nye nebwone enyu na tuende vamwe mwende na usampero YouTube ya vachano ni Joseph Kateke official Yeah. Mm. Eto Joseph Kateke. Joseph Kateke kama mumuiza ba YouTube ni chawe da aendeze. Atweni ya YouTube yake ai mwako. Atweni nikeo. Ana atweni ya Feb. Marugo ijine 2024. Ena 3052 views in total. In total ila zi ena 7 videos. Mm-hmm. 254 subscribers mm-hmm. etawa Joseph Kateke na mundu mutezia ndami no analyze Kateke babo likabo ndo mana Kateke ese to ya mbiku kwa ya Kateke no ndo ndo se vende ke ko ile ote nda ko ile awe banga niwa kasuika enda ka ya mosel tinya kasui ona banga ndo ngino metro mengulia ende zito ya Kateke ko ni thani sena na ndeke ya mutanga Lakini ni tiyo ndo nizito ya kwa ya wambia tene vyo ni muni ni vyo na nina miyake na miyake etano nizito ya etano ya Kateke nito nguwambia na ambia ya ni kina kwa wache umie basa na ambia kuna na yandaa kwe undise kuna ambia nga lakini na tata kwe sisi ya na yanga ya mbendo ye Kateke ya nini yuko nenga siya siya wini wa ambia nga hivyo ndo esi tukengo spiro ni mwine ni mutaya na siyo na wali u mbamba siya kwa na zongi ya kizuro ya Kateke umie onandi school ndi soma ando ingi moka maka ani na mewani na kengo chia kuina ma onala maizembe wako maambia anu ke ni matete siye ni maini ya wadhi ni maini ya wadhi ho unwa na ngisembete maambia kaa ni Kateke ona tukuige neta wa Kateke Kateke wazi masiro magu official ni mewa Joseph Kateke nije siro official Nasiro magu. Ala meki bande ni. Ala meki bande ni yeto anyeto anjo se munyoke lakini ya munyoke la noko giwa za kwetha yeko ndania. Nange waya undu munyoke tiwa sito ya kethe onengi. Na kitoko tiwa yeko sami. Ko ve sito ta ya mwana na. I munyoke no ne sito ya mundu na te lazima ya mundu zia ni saa by the way. Ona vitu ve pasta wetu wa munyoke by the way. Na mchungaji. So nzibe baz tomoa mbie sito ino emundu wa tsrone kamwatia na rada kuhisia nevi ya kani kitakwetwe ka yeye trend ya mno yakateke kani kitakwetwe ndokateke katika YouTube yako na lakini naye kabandi ni munyoke like banda ni munyoke asumo zero mako sio zero mako ni katika wadi wako wa sio na gospel ina gospel lakini tu azizi mo ndo we pambe ta contrast with mimi wa mbenga mpaka una bling bling Hei ni ya mkoni ya ndanzi? Asuna maundowe zini naipata mwono wa ndanzi Mundo wanawazisi ya katika ndanzi mbingi
na atende andazi teno na hizi na kuna wa captain's lodge hii netha hii naito wa hati kwa kine tha na ambia ndo na ututi kuna wasia katika ninizu ni wa mbono wa kungo zongo wa namo lakini yu natata kubuzizia nethi ya kani kita kuhini yanga inundu kene kuna nengi wa kani kita kuna gospel na yu gospel lezu ya kukuna eva ila ya mutu kukano kuna ila Ela wadi yani ni message lo ne ngando mwe bidhabu na mwe kuna madisi ya Kristo kwa mnonjo exactly na mpala message yezi biki yandu se kwethi ano mathi megan na mwe thena ma ma soma kendo kutulua adi ndo la zaro kwa to sabe dia kamwa bai ni to iwe e kwa to sabe ka ka to sabe kamwa ba to sama kala latest I think niko metal 2 weeks ago two eh niko think iko latest eh katambe tukie tukiesia eta Joseph Kateke wadi wetwa Kitindo yoro Kitindo eka tu thaukegwa aha niwe si mudi modolu Elawa mwanu kuna wadhi mwuzi obi unundu wadhi kisi wadhi wa mazegete wa siwa mazegete wa unatangeke ula wa pangithia wadhi kisi undu kwa kuniwa na wadhi kisi undu kuneta lezina iyo na mwunengi mbeza mbinge mbeza nini ya wangwa uwe mbitoke upi edha hatu nwete edha hatu nwete edha hatu nwete kisi ula wadhi wako wa meza edha ruko kuna nwete kama vijayvinga okay anyway mundu wa miyo bandu na this is the beginning and then number the in total zone then number the ziana eka izi wa YouTube ayi mbadala na zone mbingi mwono akala nisi na YouTube bila nane kire mbingi mwono piu yon naka genge onake kaka genge ando makwazo wa support kweza kwezi ambadhi na inerete nani wana nambadhi mbingi saidi kuma sa support wa yo record support yo record yon anonye niwe mwene ni tenge miyake mwondo na isi yo kwezi wakwati wakwe mwini ni yon kanga watu wa support mwyanu no no kona kendo kika saani apart from mwadhi aso yaku aso yaku no no kunga na kunga wa wa mwondo mwengi niko nawa na saida zano mbithi yango kumiji yango ni nitha no fundi nitha ano sawa katika kwa construction kwani uno utara mjengo na mjengo kila mundu ande bano bangeta kwa kona ndo no ro kwa kia muzazi ndo na kwa ndo no kwa ndo na no ndo we mwini na artist na you know atuka member wa bench because we they are part of it in charity tuka kito support ya nona ndo adiru ka ndo thuko memo but nenge in the process no kwa kwa musa lazima we say there na mtu tu so kutumia mana so no sio ikase by the way kiucha yute akunacho sio kuna wakuna mpaka wathi ukaweza kwambia huko hivyo kwa then not on the with the independent you not on the wathi ndo na kumambia sio record wathi ungi na video no shoot ira video ni number shoot ndingo enda wabangira number shoot the law wathi wambe wa ni lakini bado support yani no ngomia nda kwa mashambiki ma wanakana wetha andala ma support ya mbathi sio gamba ala mepata mno mbathi ndo yeye umeliwa wangu atakwa kwa ni kwa moyo mwingi mno ndo no ndo kone kindo kesi ona toka endea kusonga mbele pamwe kramba kwa si support ya mbe mashambiki tuambo msubscribe ya ena subscribers na nini msubscribers mala salo mamutizima wabenji mkazembo vahamu click subscription button ya at least with ya nituwa nenga mwano support kwa hini watu kwambia na hende mundu kituwa kazi ya kamanika uno kutuwa kwa diwadhi kana uka shoot ya video the floor is open yeah. Feel free to kama niyaba kwa comment section yotabia yee mwurizia tulike soko twa tutena mbolika soko nendo mwe asia isia na hizo kizia malasaro comedy tuthi wako Joseph Kateke
to subscribe to mukilia nondo ena mbadhi tatu na yonasi the next time tuena kendo kenge na kenene cha unenea ila tuwa katuena kena tuwekuya na santi otuendeba mundwe mutesia anambeye nitu unida tuwe tangali pio kabisa yutu tangali na tuenda ando matembe nesa matuangali mako tembe na mao tanguko na ilata lakine nondo wakulia nitu wakulia kia ucheni tuinangali na kusabithia ngale siane ya mvuko wako kwa ndo kwa na sibeteta ba na inge mbinge siya mithamba mbinge kwa Richards kwa ngale mpya na tuke ka arrangement yona andaru kwa zaide tuke tereze kwa arrange na finance kwa tangale wa kapola kapola ne sawa but whether we nakashi nenge kanano kwa ndo trade in wenda kwa upgrade ngale yaku unatembea na kalake kwa toka lai yu enda kutuwa machine you are welcome oka wana na ito toka manibuka comment section and we will support you na sova anonima ambaye kwa nani interest kwa alama ambaye kwa nani interest kudos and you na mweze kana mwamini wadha wangalisu mwa support lasalo na mundo wemuti sema ubench yeah. Mundo katika ndio nakuya mwezo kwa mashambiki. Tutakuwa mwezo kwa mashambiki ni matavia kana ingo natubangithi kana ngayo shoot video na ya mundo kwa no atokela na choka za kwethe wa mango tagoko tuka shoot video ndio ba mwe tuka songa ba mwe twena mo na tukweza kwethe ndio yanga ino to ameta banye mwe ndo mundo wewe kanda ya tonano wa kwatiwe kwako nando kanda za kwethe to asonga mbeba mwe alafu mesema kwa YouTube ya kwa ndo wa hizo ndio ndo kona siende mono me kwate kwako twende no subscribe angai ya matethi mutizia tuwe vikepa u ya katu vikepa u na nengi musahisi ya nukolano utuati ya katika social media platform situ kwa kwa sio ndani itawa mutisia mawewu na nengi wadhuwane binambe kwa na video na nandua subscribe nukolano subscribe na kanawe sikuithi ya channel amini neki ya video mpia katika channel chako wambe kumandhi vio through notification na nengi na usio tuke kwa maoni maku kwa upa kwa comment section ndwe kataku No sio kwa maoni maku mundu mwetu kesia uwito ekatu bikeba usani o see you in the next video bye bye baba ndubeto wa Wesley Morani nene zimwe wa Wesley Morani mulika na Kamba Festival ende yuba omonde ro kwa maoni Kamba Festival tuiva the manda plot it e manda mawikalo kwa njoka koko baba ina plot nzio muno na nyandiamba kwe kwati akamwe na kundumela musaisia oze kaku weza kwethia ni wethwa wina bando oto no tindia na ando maku na hende woka baba pena arrangement nzio muno ukweza kwethia madhoa ndi madhoku na hende ukethia oto anda kwa arrange na ofisi ukweza ni waiva plot yaku okabola okabola itina ukesa kumina yetwa comfort homes yupa pe comfort kabisa kabisa watrosi yangale yaku yani wende tu na sabaki wazi yangale no wende tu na kinanie bado na kambu nene pio yeko to waridi ya mala kwa huko ni kundu kusio pio na ninge idhaka siva na idhaka ni clean nesa uga weyone ote utawiga.